lungo iwe na tuna wakaribisha karibuni. Sema mimi alinilipia shule, mimi alifanya hivi, najua mko. Lakini kwa sababu tumekuja, we have come, tunapompumzisha siku ya leo kwa kuhakikisha nini, ikiwa na najua wako tu, I'm sure they are there. Needy people will always be there. As urehemu, tutaimba huo wimbo, tutavua mapambo yetu, tutaleta fedha hizo hapa. Tutaziweka kwa hivi mwenyewe utajiletea. Pesa zako hapa hatubebi hivi. Tunataka kubariki hawa watu. Ili in a small way yaweze kusaidia mhitaji. Thank you for your support. Baba yetu na Mungu wetu, we pray that by this little offering that you magnify it. Kidogo hiki, you magnify it. Ya kwamba, hata wakati na the less fortunate in our midst, hii kazi ikaendelea hata inga. One thing we realized. Tafadhali kujeni kwa haraka. Joni tu. Kujeni. Na wake zenu, na hata watoto wenu. Yeah, together with you. One thing we realized. We continue the legacy of our father. Ya kuguza, kufuta machozi. Kufuta yetu na kile tutakuwa nacho. But the days that your father became, that stood out, we pray. Isiondoke hata kwa sababu ameenda. You came to bury a friend, want to bless this family. Bless you so much. Kabla tujaingia katika hicho kipindi kingine kwa Mungu, maana wale wanamtumainia wote watafanywa upya nguvu zao. Kwa hivyo wale wamesikia miondokeo na mpendo wao